mwenye pesa. Ubwa angalia hapa Trevor. Pesa gani? Tunaangalia tu hata tuna pesa. Angalia aje na ni gari hii ni mashini mpya. Angalia tu. Mashini mpya. Nani? Mbona unaonyesha watu ndani venye ni kali? Mimi ndo napiga celebrate wa kwanza kabla ya tumbili. Anirushe swali moja tu hapo. Ni nani wewe beba kwa hii gari yako mpya? Cheki. Mimi nilikwambia ukitaka celebrate unilipe. Sijibu. Hela ngapi? Si anajua analipishanga watu. Pia mimi utanilipa. Sisi ni wanyonge. Unalipishanga watu. Lakini Audi yako mpya ni kali. Sana. Hii ni kali. Aki pesa wewe. Na unajua Trevor anauza ile gari yake nyingine. Anauza pesa ngapi? 1.2 million. Wewe bana. Ah, sio 1.2. 1.4. Sawa, wacha niseme hivi, mwenye anainunua 1 point, ako na 1.2 juu nimeharibu, nitaongeza hiyo 0.2. Umuongeze. Yes, so 1.4 lakini utalipa 1.2 million. Yes. From the deep side of my heart. Yes. Trevor, unauza gari lini ama customer akipatikana hata saa hii naenda? Kuna wale wenye wamekuja kuja. Akina sasa, Black Bondo. Sasa mnauza gari ishaenda. Unajua watu wa nini? Unaweza pata mtu ako na roho poa ndio tena anataka kuinunua ule tumuamini roho yake si. Afai unajua unaweza kataa kuuzia mtu gari ndio asikue nayo. Hata kaa kona hiyo do. Usimuuzie tu ndio asikue nayo. Wose, for example, Mboya anataka kununua hiyo gari na 1.7. Wone za muzia. Mboya kwa Canada nyimu kwa Kenya. Mboya kuna do bro. Mboya kwa Canada. Unaongelea mtu wa kwa Canada. Sahi anakaa nada. Kwa si tunakaa Kenya. Anyway, Trevor unaendelea aje sasa. Mini kupua. Kila kitu kwa sawa. Trevor anataka kuadopt mtoto. Mmesikia hiyo? Mimi ni adopt mimi. Mimi ni mkubwa, nataka mtoto anatoshana aje miaka ngapi ndio? Kama wale watu mbili. Atakaa. Si uchukue watu mbili. Na kuna mimi wasumbufu sana. Watoi wangu hata kamoja kenye baada akaja komaa akili. Utakata sotesha huyu jamaa. Si basi utasota na siku tatu. Ana adapt na la pesa ngapi? Aseme maybe kuna mwenye wako hapo anataka. Unaweza buy noodles daily mara tatu kwa siku noodles. Hizo ni? Hapo wale uchoka na toys pole. Wale uchoka na toys bro. Noodles. Noodles ni kama, nyi mnajua noodles. Hizo za watu hizi. Zinakaa kama Indomie. Noodles tatu, paket tatu daily. Alafu toys. Huu mnajua wale watu hii unapayaka toys leo. Wanachezea leo, wanaboeka na hiyo siku. Ama wanatupa. Wanapayaka jirani, wanasema ilikuwa. Baba yetu wako na pesa. Chukua hii. Utasota. Wachana na hiyo story ya watoto. Lakini ni poa kipata mtoi mimi naweza kuambia ujanja ni upate mtoi kasha grogro. Mtu asikudanganye bro. Kwani Trevor uko serious kweli unataka kuadapt mtoi? Bro, acha kuambia. Kuna watu wanataka kutoa. Usizae mtoi. Kwani watu wako usizae mtoi. Bro kutoa katoi kadoka nyenye bila siku ni noma. Imagine utalala. Hiyo gari haijafika? Haijafika? Bado. Abadhali tutafute mtu imenya already anajua kujikulisha. Kaneza enda kakojewe bila kukuambia. Sasa budget yako ni how much, Trevor? Hakuna budget. Lazima kuadapt. Wacha nuwape, mimi nimeadopt watoto wawili, wacha nuambie. Kuadopt mtu hii, unaenda tu children's home. You have to show you can raise that kid. Onyesha documents, nini, you are legit, hauna bad intentions. Unezonyeshu hata wazazi wa huyo mtoto. Kwa most kids in the children's home, ama street, sia tinoa. Bro, wacha nukwambia. Unajua orphans wako huku nje. Orphans wanajiraise. Orphans wanajiraise. Unasikia? Orphans wanajiraise. Street kids na children's home kids ni watoto wako abandoned, watoto wazazi wao wako. Mimi unajua mimi ni half orphan. So, wadau, Trevor anataka. Mimi mamangu alikufa 2000 nikiwa na 6 years. Na niliwahi run to the street. Nilikuwa chokora for 48 hours. Walai, Mungu moja bro. Mimi nishai hepa home, nikakuwa street kid, nikataftua, nikabandukua Frieria. Frieria ni mtaa yetu Nakuru. Ati mtoto, lost child. Lost child bro. Na nikapatikana. Na nikarudishwa home. Lakini mzee alinivaa viboko. Mimi nashindwa ananipiga mbona. Lakini mbona upige mtoto amepotea?
Mbona unapotea? Na mbona unanikia nimepotea? Mbona ulipotea kwanza? Wana Trevor. Trevor swali lolote anauliza mbona unataka kuadapt mtoi? Now like 2024 like ni shortcut ya kuitwa mzazi. Si hata bahati alifanya hivyo. Kwani huyu ndo tumbili ndo spokesman wako sio? Ah, huyu afanyangi interview. Ama utafika bei. Unajua pia mimi najaribu kukusaidia nani? Eh, nifike. Nifike bei. Hapa narudi hapa nataka ajibu kwa nini anakulipa pesa ngapi kwa spokesman? Unajua tumbili sio yeye unajua mambo yake. Mbili ameacha kazi zake, ameacha interview. Kila kitu. Ako hapa. Niko hapa na Trevor. Kama hapa pesa ni mzuri. Wewe? Hapa mimi, unajua YouTube sahi hailipi. So unatafuta tu njia tu za kumikudo. Na ndio niko na Trevor. Mtu akisha kuambia nakupea 10K per day kumuongelelea. Hiyo tu. Oh, tujibu basi. Tujibu ile ulikuwa unajibu. Ni kwa person. Kuna mtu amekataa asimuongeleshe, lakini ndio najaribu kumini kwele tumuongeleshe. Ndio ganji ingie mingi. Tumbili. Ajibu hiyo ya nini ya mtoto? Eh, mbona na adapt? Tasema tu sio. Horizon. Sawa. Trevor amesema atasema sio kwa sini. Unataka mtoto dem ama chali? Boy. Boy. Why, boy. Na vile naona ungechukua kadem. Adem, kadem ni ngumu. Yes, stress. Dem ni shida, siku moja hapatikani. Aje hapatikani hiki tumbili. Jamaa ameenda kuona boyfriend. Ameenda kuona watoto. Unajua wanarudi tena kwa hizo children's home. Wanarudi, anaendea. Hey, yani majukumu ni mingi. Yani tena ashike mimba before tena demu wake ashike mimba. Unaget? Ni shida mingi zimeshikana. Ashike mimba before demu wake ashike mimba. Eh, manze. Si anakuletea mjukuu mapema. Unajua unapanya zimeza kwa nyumba yako na unaishi solo. Mende paka zinajifungua. Mende zinajifungua wewe bado kwa hapo na ngojea the right man. You never have the right man. You know right. Kudi unasikia? Wewe pata mimba na mtu wako at that moment. Kudi akona mzungu wako. Haya. Kudi amejipanga bwana. Lakini wewe unaambiaki watu wewe kutuchezea chezea every time una launch mtu na ulaunch. Ile siku talent tu alifanya video fulani juzi ati anaonyesha boyfriend. Tena last time tena alifanya hivyo bwana. Si unajua boyfriend wako? Unamjua? Eh. Shimuona? Eh. Trevor anaona naza ndani mimi na shii lala kwa Airbnb yangu. Woi! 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 Clan. Ah, huyu ni clan. Acha nichome na chakula hapo. Eh? Acha record hapo. Imebidi nimeni. Ai, jamaa. Lakini Trudy anakalia mtu naweza mwache record na urudi upate imenyamaza baadaye.